Mshigari, nimependeza sana. Asante sana nti yaki. Usijali, nitajitahidi kila ninapokuja, niwe nakuja na nguo mbili tatu upate za kubadilisha. Na pia kujitahidi kutumia dawa vizuri, na imani utapona kabisa. Umeona hizi dawa, jitahidi kumpa ndugu yako kwa wakati. Hakikisha amekula, ameshiba, maji ya kutosha na dawa anywe kwa wakati. Natumaini akizingatia atapona kabisa. Miraji, hakikisha umwangalia mdogo wako vizuri, sawa? Ndio uende tusheni. Umenielewa? Sio unataka sasa cheza uko nje na macho yako yanalimba, sawa? Mimi nafika hapo, nitageuka sasa hivi. Beka, nimekufuata wewe. Umenifuata mimi? Ndiyo. Wewe ulikwambiaje kuhusu mimi? Beka, mimi nakupenda, unaumiza hisia zangu. Mbona kwa somo leo? Hivi wewe unanichukua mimi mtu wa mapenzi, si ndio? Eh? Unanichukua mimi mtu wa mapenzi? Unanipenda kati mimi sikupendi wewe? Unajua mimi nishavurugwa na mashangu. Sawa? Nishachanganyikiwa. Jaribu kunielewa basi hata kidogo. Yaani kifupi, sitaki kuwa na wewe. Hebu niache basi. Mbona unataka kunielewa? Ah. Saidie, mimi nimechoka mwanangu. Kama vipi tutakuja kumalizia hata baadaye? Si unajua leo siko sawa. Ushaanza mwanangu. Wewe uone ulivyo na mimi kama tunanyonyana mwanangu.
Wewe kwa nini tusimalizie tu mstari wapi uliobakia? Saidi mimi nishakueleza kila kitu. Kwanza mimi leo siko sawa mwanangu. Hizo tofali za kumpeleka simu marafiki hapo kati tutampelekea usijali bwana. Mimi nimechoka unajua. Oa mwanangu. Wewe tumalizie tu hizi hapa. Unajua bosi akija hapa atakuzingua na mind mwanangu. Hawezi kuja sasa hivi bwana. Ngoja nipumzike kidogo. Mimi nakwambia lakini mwanangu. Nakwambia lakini. Ah, ngoja nipumzike bwana Saidi. Tutamalizia hizo tofali. Mbona unakuonelewi bwana? Ah. Unajua unazingua. Kile kipala cha Saido lakini yule sio Saido mwanangu. Yule diamini mwanangu. Wewe haya. Aya, mimi naendelea na kazi bwana. Oya wewe. Oya wewe. Wewe vipi? Eh? Wewe vipi hapa? Mbona unalala? Ah. Hapo ngoja fanya nini? Fanya kazi. Mbona unalala? Kwa nini unalala? Nakuuliza kwa nini unalala? Hapo kwa babako hapa? Hapana bosi. Kwa nini unalala? Saidi. Nambu. Utu mgana unaleta kazini? Wewe usiniambia rafiki yako anahitaji kazi, ndio kazi anakuja kuja kufanya hapa. Inakuwaje wewe unalala kazini? Eh? Bosi unakusamea nini? Nikusamea nini? Full day 15,000. Half day 7,000. Wewe sijui umelala muda gani. Hata half day hujatimiza. Shika, nakupa 4,000. Hem, ngoja kwa. Wete. Shika. Ah, kanawe uende nyumbani. Kanawe uende nyumbani. Mimi sijui umelala muda gani hapa. Nimekuta umelala mimi wewe. Alafu sikiliza. Sihitaji kukuona sana katika kituo changu cha kazi. Yaani kazi ndio basi. Kanao uende nyumbani. Bosi kufanya nini? Nikusamea nini? Nikusamea. Kanao uende nyumbani. Saidi. Saidi. Angalia watu wanaletea katika ofisi. Unaelewa vizuri? Unaelewa vizuri Saidi? Nimekuelewa bosi. Nimekuelewa. Mtu fulani unapakia ni ya nani? Ya mama Rami. Mama Rafi mshapaka matofali yake? Bado bosi basi. Huu ni uzembe. Mdao tumia matofali mama Rafi amzepeleka mnalala tu kazini, si ndio? Samani bosi. Ebo. Mjomba, uko sawa kweli? Nipo sawa mjomba. Tabasamu lako linaficha maumivu yaliyomo ndani ya nafsi yako. Tunajua kuna vitu vingi vinakuchanganya katika kichwa chako. Kwa hiyo punguza mawazo mjomba. Mjomba, binadamu siku zote aliyokamilika lazima awaze. Na mimi nipo katika ukamilifu wa kuwaza. Mjomba, kiendelea kuwaza sana. Tatuweka sisi katika wakati mgumu sana. Mjomba, usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Sawa. Miraji,
Mbona unaonekani shuleni? Sio kwamba nimependa. Ni ada tu peke yake leo nifanya niwe hapa. Kwa hiyo ndio kuniambia mjomba wako ameshindwa kukulipia ada. Kilichojificha nyuma ya kuta ni vigumu kuvijua. Basa tuachane na vipi kuhusu ndugu yako Haji anaendeleaje? Haji. Ah. Hali yake ndio hivyo hivyo tia maji. Ila ipo siku Mungu atamfanyia wepesi. Anasumbuliwa na maradhi gani? Sio makubwa sana, maradhi tu ya kawaida. Sawa. Unaelekea wapi? Naelekea nyumbani. Miraji. Naam. Letea mabuti yangu meusi hapo. Ndio hapo mimi. Ah, na kisapoli changu hapo ndo kale. Niingia mara moja hapo. Hey. Yo! Hey! Mwanaume mzima usokuwa na haya. Yaani unavaa mikambuti yako, uende huko katika vimada vyako. Uje kwenye nyumba yangu ya ulisi, uje kusalei nao, kodi ya nyumba unashindwa kulipa. Hivi una aibu wewe? Lakini dada Pepe, si nikwambia nitakuletea au? Kuna haya. Mizi yangu mitatu unashindwa kulipa kodi yangu. Hivi ukataka nikueleweje? Unakaza tu kunyanyonyoa vyuma hapa mjini, eh? Kodi yenyewe huna kunilipa. Kiu! Sasa nina haya mawili.